Praise the Lord. Mtoto, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wow. This is the day. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. We will rejoice. We will rejoice and be glad in it. And be glad in it. Wow. This is the day that the Lord has made. So if you are there watching us, viewing us, rejoice, be happy, celebrate, because it's a new day that the Lord has given unto us. Naitwa Teacher Frida, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Karibu kwa Destiny Kids Service, all the way from Nakuru City, and Apostle John Kimani William and Reverend Naomi. Tunakupenda, karibu katika ibada yetu ya leo. Tutakuwa na wakati wa kuworship, wakati wa kupraise, wakati wa kuomba, presentations, and finally we will hear the word of God. Welcome, join us, and be blessed in Jesus' name. So we have our worship team. I welcome them to lead us in a session of worship. Karibuni. Before your throne, you are the glorious God. A
as we worship the Lord, we will go before him. We continue to thank him na kumuinua. Ametutenda mema. Amekuwa mwaminifu kwetu mtoto. Tazama jinsi ulivyo, uko na nguvu, uko na uhai, uko na wazazi, uko na ndugu na dada, uko na marafiki. It's a time to tell God thank you. And as we tell God thank you and pray this time, the word says in 1 Peter chapter 5 verse 7, cast all your anxiety to him because he cares for you. Cast all your anxiety to him. Mtoto unaweza kuwa na some anxieties. Unaweza kuwa haujui vile kuko, labda uko na tushida twako tu. So let's go before the Lord in prayer. Father, we thank you. We give you glory, we give you honor. There is no other God besides you. Asante kwa rehema zako juu ya maisha yetu. Kama watoto umekuwa pamoja nasi, umeendelea kutulinda, umeendelea kuhifadhi maisha yetu, umeendelea kuwa pamoja na wazazi wetu na walezi wetu. Asante Mungu wetu. Asante kwa kutushikilia. Asante kwa kutupigania kila siku. You have been our God. We say thank you. Tunakutambua wewe Mungu wetu. Kama watoto tunalinua jina lako. Tunakuheshimu. Tunakubariki. Tunakupe adhama zote. Asante Mungu. You are good. You are faithful. You are loving. You are kind. Thank you. Thank you so much our God. Asante Mungu wetu. Tuko na mahitaji oh God. Father, I pray for every child akiwa hapo nyumbani. Anaposema mahitaji yake kwako Mungu wetu. Ukasikie hayo mahitaji. Ukakutana na hayo mahitaji. You are the God of all flesh. Wakumbuke hawa watoto. Wale ambao wako na wazazi wagonjwa tunaomba waponye. Wale ambao wako na mahitaji ya ukosefu Mungu wetu. Kutana na mahitaji hawa yote katika jina la Yesu. Wacha hawa watoto waone uaminifu wako na ili wazidi kukutegemea, wazidi kukutazamia kwa sababu wewe ni Mungu. You are our God, and that is why you said, let all the children come to me, oh God. These children are coming to you with their various needs, my Father. Meet them, oh God. Meet their needs in Jesus' name. Meet their request in the mighty name of Jesus Christ. Have your way, our God. Have your way, our Father. Have your way, our Savior. Reign and glorify your name through these children, my Father. Oh God, remember them. Remember that they have a destiny. Let them not be distracted to their destinies, oh God. Let their destinies not be aborted. Let their destinies not be destroyed in Jesus' name. Help them in the mighty name of Jesus. In this evil generation, in this evil world, they shall not be perverted. They shall not be distracted, oh God. They shall get to their destinies. They shall not be wayward in the mighty name of Jesus. Bless them and continue being together with us even in this service. It's in Jesus' name that we do pray, believing and trusting. Amen. Amen and amen. Hallelujah. Our God is good. Mtoto wetu ni mwema. Mungu wetu ni wa ajabu, anatupenda, anatuwaza mawazo mema. He says that I have good plans for you, plans to give you a future and a hope, not plans for evil. So because of that, we have a reason to thank our God and to praise him. I welcome you to put your hands together, to sing. Make sure uko na free space, mahali unaweza jump, unaweza dance, unaweza turn around. Amen. So praise him. Welcome. I have a reason to praise the Lord. Do you have a reason? I have a reason to praise the Lord. Are you sure? I have a reason to praise the Lord. Because he lifts me up. Because he lifts me up.
that I wear. Haleluya, haleluya. Ukiwa nyumbani pigia Bwana makofi, vigelegele, shangwe. Amen. Wow, that is great. That is wonderful. I hope umeweza kuimba na unaendelea kumsifu Bwana, unaendelea kubarikiwa. Our God is here with us and your life will never be the same again in Jesus' name. So continue listening to us. Continue being there for us because we still have the word of God to hear what the Lord has for us. Mtoto, tuko na mtoto mwingine hapa studio anataka kutupatia presentation na ninataka usikize vizuri, usikize, ujienjoy, na wewe ukua nyumbani kunatafuta memory verse, make it your memory verse, say it every day so that it sings, na have a song. And God will bless you. So our dear children, welcome for the presentations. Karibuni. Praise God. Praise God again. My name is Naima Wangui. I'm in grade 3. I'm born again and I have a memory verse. Welcome. Proverbs chapter 3 verse 5 to 6. It says, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge him and he will make your path straight. Thank you. Praise God again. My name is Timothy Mweka. I'm in grade 4. I'm born again and I have two memory verses. Welcome. Matthew 6:33, it says, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, all these things shall be added unto you. 2 Chronicles chapter 20, verse 20b, it says, hear me, Judah and inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God and you will be established. Believe his prophets and you will succeed. Thank you. Wow, that is wonderful. Si ukiwa nyumbani wapige makofi. Makofi. So karibu sana, our dear teacher. Hallelujah. Praise God, mtoto. God is good and all the time. Yes, God is good and that is his nature. Wow.
Karibu sana mtoto mpendwa katika awamu hii ya kusikiliza neno la Bwana. Nini naye kufundisha neno siku ya leo naitwa Ticha Cecilia Wairimu. Nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sijui kama wewe umeokoka. Sijui kama umekubali huyu Yesu katika moyo wako, katika maisha yako. Na siku ya leo anakuita, njoo mwanangu, unipokee siku ya leo. Niwe mkombozi katika maisha yako. Ebu sikiliza hiyo sauti ya Bwana na ukubali kumpokea siku ya leo. Na sasa, kabla tuende kwa lesson ya leo, nataka tukumbushe yenye Teacher Boniface alitufunza last service. Tulikuwa na Teacher Boniface mahali hapa na akatufunza kuhusu building my faith. Building my faith. Na the lower primary teacher aliwape homework. Akawaambia aje, draw and color Jesus healing the paralytic. Draw and color Jesus healing the paralytic. Kama ulichora picha yako vizuri, ukachora akiponya ule mwenye aliteremushwa, kutoka kwa roof, ala akimponya, akaamka, na ukakala vizuri. Ujipe 10 good marks, ama mzazi tafadhali ni makie hiyo kazi, umpe mtoto 10 good marks. Kisha mwambie congratulations kwa kufanya hiyo kazi, hata kama alijaribu kabisa, mwambie congratulations. Aya, the upper primary, this is your work. You are supposed to, number one, to answer these questions, what is faith? What is faith? Imani ni nini? Na Teacher Boniface akatufunza kuwa, faith is assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. Faith is assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. Aya, question two was, list down two lessons learned from the story. List down two lessons learned from the story for two good marks. Lesson number one, never give up on your dreams. Never give up on your dreams. Lesson number two, we should have a compassionate faith. We should have a compassionate faith. Lesson number three, refuse to see barriers, limitations, or opposition. Refuse to see barriers, limitations, or opposition. Usikubali kuona vizuizi zozote zinazokuja katika njia yako. Lesson number four, be determined to get what you want. Be determined to get what you want through faith. Ile ya kupata kenye unataka, lakini kupitia kwa imani. Question three was like this. In our take home, our greatest need is dash, and Jesus is the one who through whom is available. We must have dash in him. Answer ziko hapa. In our faith, in our take home, our greatest need is forgiveness. Apo dash ya kwanza, the answer is forgiveness, and Jesus is the one through whom is available. We must have faith. The second gap, the answer is faith in him for four good marks. Na kama umefanya hivyo, najua umejisaisha ama mzazi amekuangalia kazi yako na it was out of 10. Na I hope you are going to appreciate yourself, marks zenye umepata na utafanya vizuri zaidi next week. Na kama uko mahali pale mtoto na haufanyi homework, tafadhali fanya homework yenye unapewa. It is for your own good. It makes you a better child. Na kuambia congratulations kwa kufanya homework yako. Sasa, siku ya leo mtoto, tutajifunza another interesting lesson. Na hiyo lesson inasema aje, why worry when you can pray? Kama kuna mtu akumekaa karibu na ye, ebu muulize hili swali. Kwa sababu lesson yetu leo iko in form of a question. Muulize, ama we mwenyewe jiulize, why worry when you can pray? Ikiwa ni wewe jiulize, why worry when I can pray? Yes, that is a question. Na nakuuliza mtoto, ni mara ngapi umejisumbukia katika maisha yako? Ati kwa sababu kuna mambo ambayo yanaonekana ni magumu, kuna mambo ambayo unapitia katika hali yako ya maisha. Na siku moja Yesu akaangalia wanafunzi wake, akawauliza aje, kwa nini mujisumbukie? Ikiwa ndege wa angani hawafanyi kazi lakini wanakula, na mimi je nitawapa namna gani? Kwa nini mujisumbukie? Akawaambia worry not. Na sasa siku ya leo tutajifunza kupitia kwa hii story iko hapa. Na hiyo story inaitwa the story of Paul and Silas.
Have you ever heard of such kind of names in your Bible? Paul and Silas. Na kuna wimbo huu tunaimbaje? Paulo na Sila waliomba. Paulo na Sila waliomba. Milango ya gereza ikafunguka. Milango ya gereza ikafunguka. Have you ever heard that song? That is the story you are going to learn today. And it is going to come from the book of Acts, chapter 16, from verse 16 to 40. Acts chapter 16 from verse 16 to 40. And the story goes like this. One day, there are these people, Paul and Silas. Na mwingine alikuwa anaitwa Timothy. Hao walikuwa wanahubiri. They liked to preach the gospel. Na so walikuwa wanatoka from one place to another. Wakienda tu, wakizunguka tu, wakiambia watu, habari jema ya wokovu, habari jema ya Yesu, habari jema ya Mungu. Na sasa Paul na Silas wakatoka katika nchi yao, na wakaenda mahali panaitwa Filipi. Wakaenda huko, wakasikia kuna Wakristo wako mahali huko, na walitaka kwenda kuwa encourage, kuwatia nguvu, kuwaambia waendelee na huo moyo wa kumtafuta Mungu. Wakaenda huko. Na wakiwa huko wakaishi mahali kwa mama mwingine alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Lydia. Hapo ndio walikuwa anakaa. Sasa sikiza. Huyu Paul na Silas ilikuwa habit yao siku ikifika wanaenda katika shughuli ya kuhimiza watu mambo ya Kristo, mambo ya Mungu. Na walikuwa wanaenda mahali pa maombi, wanaongea na watu wenye wako huko, na wanaomba pamoja na hao na kisha wanarejea kupumzika. Sasa siku moja there is this girl. Kulikuwa na kastana kengine hapo. Hako kastana, kaka notice ati hao watu ni watu ambao ni watu wa Mungu. Ni genuine servants of God. Huyo mstana alipo notice ni genuine servants of God. Yeye ndani ya huyo mstana alikuwa na demon. Alikuwa na shetani ndani yake. Na hiyo demon ilikuwa imempea nguvu ya kufortune tell. Unajua kufortune tell ni nini? Ni ile watu wanakuja kwako, unawaambia, wengine wanasoma mkono. Wengine siju wanasoma nyota. Alafu wanawaambia, mimi ninaona kesho yako. Wewe utaweza kununua Mercedes Benz. Kesho yako wewe utaweza kwenda Amerika. Kesho yako itakuwa namna hii namna hii. Na watu walikuwa wanaletea huyo msichana pesa, akiwa wakimletea pesa huyo msichana alikuwa amewekwa hapo na watu wengine, wamtumie yeye tu ana fortune teller watu, alafu wanachukua hizo pesa zenye anapata. So alikuwa kija kazi wa hao watu ambao walikuwa wamemweka. So alikuwa anafanya hiyo kazi katika hiyo place ya Filipi, ana fortune tell, anaambia watu, na kumbe ilikuwa uongo, maana alikuwa na demonic spirit in her. It was not the truth and it was not with the will of God. Na so akarealize we hao watu wamebeba roho wa Mungu. Sasa Paul na Silas na Timothy na wenye walikuwa anatembea nao aka notice watu wako na roho wa Mungu. Si unamuona hapo? Unawaona Paul, Timothy na Silas. Hebu angalia huyo msichana kwa hiyo picha akiwafuata. So alikuwa anawafuata akiwaona tu, anaanza kuannounce kwa nguvu, anasema follow this man. This man have the true spirit of God. They have come to tell us the message of God. Ati hawa watu wako na roho wa Bwana, wamekuja kutuambia kuhusu nguvu za Bwana, kuhusu kumwendea Mungu. Na sasa kwa sababu haikuwa the right time ya kukua announced, Paul na Silas wakakasirika sana na huyu msichana venye alikuwa anawafuata. Nao wakaweza kupambanua kuwa roho yenye ilikuwa ndani ya huyo msichana haikuwa roho nzuri, haikuwa roho ya kiungu, ilikuwa ya kishetani. So kila wakati wakitoka maombi, huyo msichana alikuwa anawafuata, ama wakienda maombi anawafuata, ana announce kwa watu wote, anawaambia hawa watu ni watu wa Mungu, wanakuja kupeana habari njema ya wokovu. Ana announce, anasema hawa watu ni watu wa Mungu. Hilo jambo likamtia Paul wasiwasi, akaona pana, I cannot continue like this. This girl cannot continue following us like this. Ebu angalia kwa hiyo picha, akamwambia ewe pepo toka. Akatoa hiyo pepo ndani yake. Na huyo msichana at once, hiyo pepo ikamtoka na akakuwa a normal person. Akawacha kuwa possessed by the demonic powers. Na ilipofika mahali hapo, wale watu ambao walikuwa wamechukua huyo msichana wanamfanya mjakazi wao awaleteage pesa,
wakagadhabishwa sana na hilo jambo na wakasema no way, hawa watu hawezi endelea kuishi katika huu mji. So what they do, they went, they caught Paul, akawa accused falsely, akasema number one, these people are Jews na wamekuja huku kufundisha watu wa huku customs na beliefs ambazo hatufuati sisi kama Romans. People of that place were Romans. Ati wamekuja kufundisha watu customs na beliefs ambazo sisi kama Romans hatufuati mahali hapa. Wanapotosha watu wetu, wanafanya tukue dhihaka na hatuwezi ruhusu wakae huku. Customs ni way of life. Beliefs ni kama mnaamini Mungu gani, Mungu yupi. So hizo, ati wanasema wanakuja kupotosha. So, watu waliposikia hivo, wakaungana wote, wakaenda kwa hao watu, wakaonyesha ghadhabu zao. Alafu watu, huyo lomeka, akawaambia aje, akawavua nguo zao, mavazi yao. Ebu angalie sasa hapo, wako uchi, wametolewa mavazi. Akaamuru hao watu, wachapeni wasirudie hilo jambo. Wakachapo, ebu angalia migongo yao venye wamechapwa, mpaka wanatoka damu. Wakachapo vibaya. Alafu after that, the lawmaker huyo mwenye alikuwa anachunga sheria mahali huko akasema na watupwe ndani ya prison. Wakachukuliwa akapelekwa kwa prison. Na lawmaker akaambia the one who was in charge of the prison keeper akawaambia hawa uwafungie huko ndani kabisa na make sure wamefungwa kabisa wasitoke. Hebu angalia venye wamefungiliwa hapo. Angalia hiyo miguu yao penye imekwa. Woi, na ni kwa sababu tu walikuwa wanahubiri neno la Mungu. Sasa walipokuwa huko katika jela, do you know what, child of God? These people, they did not worry. They knew who they believed. They knew the God that they served. And so when they were in the prison at midnight, usiku wa manane, saa hiyo wewe unakuwa umengorota, watu wengi wanakuwa wamelala, wana snow too. How usiku wa manane, they decided to do something that they were used to doing. They decided to pray. They started praying. Wakaomba. After that, wakaimba nyimbo za sifa, kumsifu Bwana, wakasifu wakiomba. Na wale prisoners wote wenye walikuwa huko, do you know what they did? They just listened to them. They looked at them, they listened to them, na wakashanga, what type of men are these? Badala washangae kama wataozea huku kwa jela, au wanaomba na wakisifu Mungu. So they looked at them and they were amazed. And you know what happened? After they prayed and sang praises unto God, at once kukakuwa na earthquake. Brrr. Ikatingiza the whole prison. Ilipotingiza the whole prison, milango ya jela ikangoka yote, ikakuwa wazi. Na huo mgurumo ukaamusha ule the prison keeper. I think alikuwa melala. Akaamuka akagutuka mara moja. Na kuangalia akapata milango ya prison iko open. Akasema mimi nimeisha. Sasa hao prisoners wote wametoroka. Mimi nitasema nini? Do you know what he did? Akachukua kisu ajidunge afe. Ebu angalia hapo kwa hiyo picha. Akachukua kisu, sword, sharp sword, ati ajiue. Naye Paul na Silas wakajua. Wakasema usijidhuru, usijifanyie jambo lolote baya. Sisi wote tuko hapa. Hakuna hata mmoja wetu ambaye ametoroka. Tuko hapa ndani. Akakimbia, akaitisha taa. Maana kulikuwa na giza. Akakimbia, akaingia huko ndani, akaangalia, akakuta all prisoners were there. Na alipopata all prisoners were there, hata yeye akashikwa na mshangaa. Akauliza, "What type of men are these surely?" Akawatoa nje. Alipowatoa nje, akawauliza aje? Unamuona kwa hiyo picha ingine wakiongea na hao Paul na Silas. Akawauliza aje, "What can I do to be saved?" Hawa watu tu juu ya kuomba na Mungu kuruhusu Mungu awatumie. Akawauliza, "What can I do to be saved?" Akawaambia, "Believe in the Lord Jesus and you will be saved." Na akaamini na akawapeleka kwa nyumba yake. Kwanza akawasafisha ile vidoda tu venye waliwaweka wakiwadhihaki, wakiwachapa. Akachukua maji akawasafisha. After that akawapea chakula. After that akawaruhusu waongee na jamii yake, wahubirie jamii yake. And you know what? The whole family got saved. The whole family ya huyo prison keeper ikampokea Yesu. Na baada ya hapo the whole family ikakuwa baptized.
Ebu angalia kwa hiyo picha, the family kakua baptized. Simuona wakabatizwa wote, wakamjua Yesu kupitia hilo tendo. So our lawmakers wakakuja, wakawambia poleni sana, wakawapologizia, wakawambia poleni sana. Tafadhali tokeni, enendeni kabisa. So Paul na Silas wakakubali, wakatoka na wakarudi uko kwa Lydia. Na waliporudi kwa Lydia wakapata other believers, and when they were there walifurahia. Ebu angalia kwa hiyo picha, wakifurahia na other believers, wakafurahia na other believers, na wakazidi kuwa encourage. Wakawambia musikue watu wakusumbuka, musikue watu wakushtuka. Mungu huwa anapigania watu wake. Mungu akona nguvu ya kuokoa watu wake. Sisi tuliekwa kwa prison na dio sisi hawa, Mungu alitenda maajabu na tumetoka. Wakawa encouraged. And after that, they left that city. Na sasa mtoto, wewe ni jambo lipi hilo linalo kusumbua? Ni prison gani hiyo? Ineza kuwa ni magonjwa, ineza kuwa ni mambo magumu unapitia. Usisumbuke tu. Like the way Paul and Silas have taught us today, pray, praise the Lord. Omba msifu Bwana, na kuna uwezo wa kukukomboa katika hiyo hali. Now, which lessons do we learn from that story? Number one, stick to your mandate. Stick to your mandate. Kila mtu kuna kazi ambao Mungu alimuumbia, na kuna kitu ambao unaweza fanya ama huwa unafanya ya kuletea Mungu utukufu, ya kufanya Mungu ajulikane. Stick to that thing. Hata hiyo wakati ambapo unapitia hali ngumu, hata hiyo wakati ambapo hali haikuruhusu, ni mbaya sana. Labda ni magonjwa iko kwa jamii, ni umasikini, atunaenda kusema Mungu ni mwema, Mungu anafanya people rich, alafu watu wakikuangalia wanashangaa. Anasema hivyo muangalie. Hapana, wewe stick to your mandate. Hao walishikwa, wakachapwa, wakaekwa gerezani, lakini hawakunyamazisha mdomo, hawakufunga mdomo wao. Walijua Mungu wao ni mkuu, na wakaendelea kuomba, wakaomba wakiwa uko ndani, na wakampraise. And did you see what happened? They were rescued from the prison. So stick to your mandate. Wewe ni mtoto wa Mungu, endelea kutangaza matendo ya Bwana, endelea kumfuata huyu Bwana, endelea kukaa katika utakatifu, endelea kumtafuta Bwana no matter what. Number two, do not worry, pray. Do not worry, pray. Usijisumbukie, wewe omba. Yesu alisema ombeni na mtapewa. Pray. Iyo hali ambayo imekukondolea macho hivi inaonekana hali ngumu. Labda umejaribu yako yote, haitimii ama haibadiliki. Usijisumbukie mtoto wa Mungu. Labda umesoma na hakuna kitu kinaingia ndani yako. Ukifika mwisho wa term, unajipata ndio ule uko huko nyuma, na mpaka umefika mahali karibu kufa tamaa. Do not worry, pray. Wewe omba, Mungu anasikia maombi. Aya, number three, God understands your concerns. God understands your concerns. Tazama, Mungu alielewa hali ya hawa watu. Alielewa masumbuko yao ni nini. Alielewa kenye walikuwa wanapitia. Kukua katika prison, it's not an easy thing. We don't know when you'll see your people next. You don't know what will happen to you next. You don't know kama huyo lawmaker atasema hawa watu wanyongwe, wakufe. Sana sana sisi saa ingine tunapitia hali ngumu. Yenye hujui utatoka hapo lini. Labda unapitia magonjwa, ama kuna mtu wenye anapitia magonjwa. Haujui atapona lini. Na siku hizi unasikia watu, mtu amekufa huko, sijui mtu amefanya nini. So nawe unaanza kushikwa na wasiwasi. What will happen to me? What will happen to my parent? What will happen to my education? Labda hatuna school fees. Mimi nitafanyiwa nini? Labda sitafanya mtihani wangu. Unajisumbukia. God understands your concerns. Iyo mambo ambayo inakusumbua ndani ya moyo, Mungu anaielewa na anaiona. Be confident of God's help. So wewe unajua huyu Mungu ametupea promises mingi, na ametuahidi, I'll never leave you, I'll never forsake you, I will always watch over you. Be confident of God's help. Jua na ukue na uhakika ya msaada ya huyu Mungu wetu. Na sasa mtoto, kwa hayo yote, I hope kuanzia leo hautakuwa mtu wa kutembea katika masumbuko. Na nataka tusome memory verse yetu ya siku ya leo, na itatoka kutoka kitabu cha Luke chapter 12 verse 25. Luke chapter 12 verse 25. And the word of God says this: who of you by worrying can add a single hour to your life? Ebu sikia hiyo mtoto. Who of you by worrying can add a single hour to your life? Yesu akawauliza, nani katikati yenyu kwa kujisumbukia anaweza ongeza lisali moja tu katika maisha yake?
ebumu mtoto andika hiyo memory verse, verse na uimemorize na ikusaidie katika maisha yako, usiwe mtu wa kujisumbukia. Unaomba na unamwendea nani? Bwana, na yeye anakuwa msaada wako. Na sasa ningetaka nikualike mtoto mpendwa, wewe ambaye hujamjua huyu Yesu, hujampa nafasi katika moyo wako, siku ya leo anakuita, anasema njoo kwangu nami nitakushughulikia, nami nitakuwa msaada wako, nami nitakusaidia katika maisha yako. Mkubali huyu Yesu na maisha yako haitakuwa the same again. Na ndio maana amefanya ukasikia neno la siku ya leo ili umpe maisha yako. Funga macho yako, rudia hili ombi nyumba yangu. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo ninakukubali, ninakupokea katika moyo wangu. Nisamehe dhambi zangu. Nifanye kiumbe kipya. Nisaidie, nikutumikie na nikuishie siku zangu za maisha yangu yote. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Sema amen, amen. Hilo ombi umefanya, Bwana Yesu amekupokea. Wewe ni mtoto wa Bwana, wewe ni mtoto wa Mungu. You belong to the kingdom of God. Pray as the word has taught us today. Pray, seek the Lord, go to Sunday school and obey the word of the Lord. And God is good all the time. Na sasa sitawaacha hivyo watoto, nataka kuwapea homework. Homework yetu ya siku ya leo, the lower primary children, you'll do this. Draw and color Paul and Silas in prison. Draw and color Paul and Silas in prison. So unawaona hapo kwa hiyo picha? Eh? Wewe na yeye chora yako na ukale vizuri sana na utapata 10 good marks. Question 1 for the upper primary, you are going to briefly explain what happened at midnight when Paul and Silas prayed and sang praises unto the Lord. Briefly explain what happened at midnight when Paul and Silas prayed and sang praises unto the Lord. Eh, nini li happened? Wakati ambapo waliamua wakaomba, wakamsifu Bwana, ni nini kili happen? Explain for 5 good marks. Question 2. Write down any 2 lessons learned today. Write down any 2 lessons learned today for 2 good marks. Question 3 and the last one. Quote the verse and the words of the memory verse of today. Quote the verse and the words of our memory verse today for 3 good marks. You can always get this lesson kwa YouTube. You can go back there and recap. Ili uweze hata kupata, kurudia, kujua, kusikiliza vizuri, kuunderstand, hata kufanya homework yako itakusaidia. Na naomba uwe mtu wa kufuatilia na mtu wa kutii neno la Bwana, maana God anataka hearers and doers of the word. May the Lord bless you for being a child of God, for being a good child ambaye anasikiliza na anafuata. Naomba tuombe, tumalizie. Bwana, tunakushukuru sana siku ya leo ambayo umetupa. Asante kwa hiyo lesson ambayo tumesoma leo. Why worry when you can pray? Asante because umetuhimiza tusiwe watu wa kujisumbukia, lakini Bwana tukakutegemea, tukaomba, maana wewe unajibu maombi. Asante kwa sababu utatua katika gereza ambazo tuko, utatua katika hali ambazo tunapitia. Bwana, tunapoomba utatusikiliza. Bariki watoto hawa Bwana katika hali zote, wewe unayewajua mahitaji yao mfano, ukawabariki na ukawasaidia kwa sifa na utukufu wa jina lako. Pokea sifa, tunakuheshimu na tunakuabudu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Na sote tuseme amen. Bye. We will go, we will be your husband.